balozi wa Kenya nchini Uganda Kiema Kilonzo ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kitui. Kiema alitangaza azma yake ya kutoa kiti hicho kutoka kwa gavana wa sasa Bi Charity Ngilu ambaye anatafuta fursa tena ya kuongoza Kitui kwa muhula wa pili. Hafla ya Kiema kutangaza azma yake iliandaliwa nyumbani kwao Kavalula, wadi ya Nzambani, eneo bunge la Kitui Mashariki. Ya kaunti ya Kitui inapatiwa pesa nyingi ambazo zimetengwa kwa maji, lakini hayo maji hayaoni. Wananchi wamekuwa wakilia kuhusu matibabu. Wanasema kwamba hawajaona madawa kwa mahospitali. Wananchi wanasema kwamba ukienda auoni hawapati huduma ambayo inastahili. Wananchi vijana haswa kama mimi wamekuwa wakizungumzia shida ya ajira. Hakuna kazi, watu wanasoma, wanamaliza university, wengine wanamaliza form 4, wengine wanamaliza kidato cha 8, alafu nakuta vijana wako nyumbani. Sasa wakawa wanauliza ni nani ambaye ataweza kuwasaidia kuwa wanaweza kusuluhisha shida kama hizo.